milioni moja. Ndiye huyo sasa rais wetu wa tano, rais mteule, mheshimiwa daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi makofi mabibi na mabwana? Wapi shangwe na vigelegele? Anapojiunga nasi siku ya leo rais wa tano, rais mteule, mheshimiwa daktari William Samoei Arap Ruto, na mama taifa mheshimiwa mama Rachel Ruto. Kisha kuketi tuendelee na utulivu ili gwaride liweze kuendelea. Tuendelee kupongeza anapowasalimu viongozi mbalimbali. Anawapongeza marais, wawakilishi wa serikali mbalimbali ambao wamefika siku ya leo kama mashahidi kuona kwamba taifa nzima na hata ulimwengu kwa ujumla tumedumisha amani yetu kama wananchi. Taifa, hongera mheshimiwa naibu rais mteule na mchungaji Dorcas, mumeipa taifa letu la Kenya heshima, tumeheshimika katika ramani nzima, tuwasema asante. Tuendelee kupongeza mheshimiwa rais mteule na kuwasalimu viongozi mbalimbali na hata viongozi wa nchi ambao siku ya leo wamekuja kama mashahidi kuweza kuhudhuria kwamba anawasalimu na kuwapongeza viongozi mbalimbali ambao wako kwenye jukwaa wakuu mbalimbali. Asante. Welcome your excellency sir, his excellency the president elect of the Republic of Kenya and the first lady in waiting mama Rachel Ruto joining us now at the Moi International Sports Center Kasarani and being introduced and welcoming world leaders who are here with us today. Karibuni sana mheshimiwa rais. Karibuni sana. Welcome your excellency sir.